Kwenye maisha unaweza usiwe mtu wa anasa, lakini na bado ukawa na maisha magumu. Kinachoweza kufanya uwe na maisha magumu japokuwa sio mtu wa anasa, ziko sababu ambao huwa zinaweza zikapelekea. Mtu unakuta sio mlevi, sio mzinzi, hana starehe yoyote, hana kitu chochote ambacho kinamfanya awe na maisha magumu. Kwa jamii unakuta inaona hivi vitu ameviepuka. Ni kweli unaweza kaepuka baadhi ya vitu ambavyo jamii inaona ndo vibaya, lakini kuna vitu vya ndani ambavyo watu huwa hawajui, ambao huwa vinasababishia na kuwafanya wawe na maisha magumu. Kitu cha kwanza ni mfumuko wa maisha. Kuna mtu mwingine unakuta hana anasa yoyote, ila aina yake ya maisha ina mfumuko wa maisha. Kadri anavyozidi kupata kitu, anakimbilia vitu vipya, anakimbilia kama ni simu, kila siku anakimbilia simu mpya, kila siku anakimbilia TV, kila siku anakimbilia redio, kila siku anakimbilia. Kadri unavyofanya vile vitu, maana yake mfumuko wako wa maisha ni mkubwa. Kiukweli huna anasa, lakini anasa yako ipo kwenye matumizi ya kukimbizana na vitu vipya kila siku. Unakuta na ukinunua simu siku zote, hata kama kiharibika, kwa sababu vitu vya elektroniki huwa vinaharibika haraka. Inapoharibika utatamani kupata nzuri zaidi ya ile ambayo ulikuwa nayo. Kama ni gari, kama ulikuwa na ST, ikiharibika au ikipata ajali au ikipata changamoto yoyote, ukitaka utafuta gari nyingine, inakufosi au inakubidi upate gari nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya ST. Kama ni TV ulikuwa na inchi 32, ikiharibika hutanunua tena inchi 32, utanunua kubwa zaidi. Na vile vifaa vya elektroniki vyote huwa ni vitu ambavyo huwa vina muda wake tu mchache tu wa kudumu. Kwa hiyo usipokuwa makini unajikuta kikweli hakuna vitu ambavyo vinakufanya hauna tabia zile ambazo ni mbaya, ambaye hata jamii inaziona hizi kweli ni mbaya, lakini mfumuko wako wa maisha unakusababishia unakuwa unashindwa kusonga mbele. Sio kwamba vile vitu ni vibaya, ila unakimbizana na vitu ambavyo sio vya kuzalisha. Ni vitu ambavyo ukivifanya vinatumia, na ukivitumia, ukivinunua, ukianza kuvitumia vinashuka thamani. Hata siku ukisema unauza, lazima unauza bei ya chini. Hivyo vitu maana yake vinakufanya pia ubaki kwenye maisha magumu. Kitu kingine ambacho huwa kinawafanya watu kuwa na maisha magumu, hasa vijana, sio kwamba hawana hela. Unakuta mtu ana mshahara wake, ana biashara yake, anapata mauzo mazuri, anapata faida kwenye biashara yake, lakini mfumuko wake wa maisha unamsababisha anakuwa na maisha magumu. Kitu kingine ni kusaidia kupitiliza. Watu wengine wanasaidia kupitiliza. Pale unapokuwa unasaidia pasipo kuwa na mipaka, unasaidia wakati wewe mwenyewe bado hujajiimarisha vizuri, ile huwa inapelekea baadaye na wewe utakuja kuhitaji msaada, kwa sababu kiwango cha maisha cha wazazi wako unataka ndio kiwe, yani kiwango chako ndio kinakuwa kiwango cha maisha ya wazazi wako. Kwa maana hivyo hivyo hicho kitakuwa ni kitu cha kurithishana kadri muda unavyozidi kwenda. Baadaye unajikuta na wewe ni mtu mzima, inabidi sasa kiwango cha maisha cha watoto wako ndio kije kiwango cha maisha cha kwako wewe mzazi. Kwa maana kile kizazi, umaskini unakuta unaendelea, hali ngumu kwenye jamii au kwenye familia ile inaendelea, kwa sababu wanakuwa wanasaidia kupita kiasi. Hatukatazi kusaidia, ukatazi kusaidia, lakini saidia kwa akili, saidia kwa hekima. Ni bora uingie chimbo ukasaidia kidogo kidogo, lakini ukawa unajenga misingi na mifumo ambayo hiyo mifumo ndio itaweza kuwasaidia hao pasipokuwa na ukomo. Lakini ukitaka kuanza kusaidia wakati bado hujajijenga vizuri, ile huwa inakupelekea baadaye, maana yake itahitaji na wewe baadaye uje uhitaji msaada. Na ndio maana unakuta jamii za Kiafrika nyingi wazazi huwa wanahitaji msaada wa watoto, na wale watoto ambao walikuwa wanasaidiwa na wazazi baadaye wenyewe nao wanajikuta baadaye wanahitaji tena msaada. Ile huwa inapelekea kwamba ule mnyororo huwa haukatiki haraka, na ule mnyororo ukishindwa kukatika haraka, maana unakuta tunarithishana mfumo wa maisha ambao ni wa kutufanya tuwe na maisha magumu. Sio kama hatupati, hawafanikiwi wale watu ambao wanapata kipato, wanafanikiwa watu wale ambao wanatumia vizuri kipato wanachokipata.